Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya ya jamii. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia naweza kushare, unaweza kulike, lakini pia maoni yako ni muhimu sana. Nikuombe pia tuweze kwenda sambamba, ni kwamba uweze kuelewa kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Leo nitakuwa nazungumzia sababu zinazopelekea mwanamke mjamzito kupata choo cheusi. Zipo sababu nyingi ambazo nitakwenda kuzifafanua hapa, ili pia nitaweza kupa namna ya kuweza kuepuka tizo kama hayo. Msingi ni kuombe tuweze kwenda sambamba, ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Kwa kawaida, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa kawaida rangi ya choo cha mwanadamu huwa na rangi ya kahawia, yani brown. Baadhi ya sababu huweza kupelekea mjamzito kupata choo cheusi katika kipindi cha ujauzito. Choo cheusi kwa mjamzito huweza kuashiria magonjwa mbalimbali na mfumo wa chakula au hali ya mabadiliko ya fiziolojia ya kawaida. Mambo hayo ambayo yanapelekea choo cheusi kwa mjamzito ni pamoja na matumizi ya dawa za kuongeza damu, hasa zile za madini chuma. Katika kipindi cha ujauzito, mjamzito anapotumia madini chuma yanaweza yasifyonzwe vizuri kwenye mfumo wa chakula, na yanapotoka kwenye choo huweza kupelekea mjamzito kupata choo cheusi. Pia matumizi ya dawa za kupunguza maumivu ya kiungulia. Matumizi ya dawa za kupunguza kiungulia, kwa mfano aluminium hydroxide au magnesium hydroxide, huweza kupelekea mjamzito kupata choo cheusi katika kipindi cha ujauzito. Pia matumizi ya baadhi ya vyakula, mfano chocolate na vingine ambavyo vimeongezewa rangi, huweza kupelekea mjamzito kupata choo cheusi katika kipindi cha ujauzito. Na jambo jingine kwamba ni magonjwa ya mfumo wa chakula, hapo mara nyingi mjamzito mwenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu bila kutibiwa, kwamba vidonda huweza kutoka damu ambayo huweza kupelekea mjamzito kupata choo cheusi, hasa katika kipindi chote cha ujauzito. Na jambo jingine ni kwamba kutokwa na damu sehemu ya juu ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo mama huyo ambaye mjamzito ambaye amepasuka sehemu ya chini ya koo la chakula, kutoka na kutapika sana, huweza kupata choo cheusi hasa katika kipindi cha ujauzito. Mimi sina mengi zaidi. Nikushukuru sababu umechagua channel hii ya Dr. Tobias. Karibu.